Nasikia besti yetu Joe Tonda Joe amepigwa na masanseria yake.
kuna deal fulani jeu mnataka hata mtumalizie. Amaremu azoea kaburi. Mimi sijua tuna maglock jeu jamaa wangu na jamaa yetu kali baki nayo jo. Na tuna shughuli ya do. Hadi sasa ndio. Kuna deal fulani inapotokea sina hapo nataka tubonge na nyingine ile mambo itakuwa. Mimi ya maziwa mrefu. Na shughuli ya do. Na data tege nyingine alipo hapo ana bado kopla. Dada cheki. Ni mnadai aje kwanza. Kuna mradi na fatu na donga huko juu. Na jamaa yetu alibaki na hiyo kitu yetu. Sasa na nataka kitu yenu mmoja kujaribu ndani. Yeye si mnajua bado tuwezi aminia na hivyo bado. Mimi mnajua bado tulikuwa na moto na nini. Hayo ni mambo kitambo. Hiyo si mambo yaje. Inabaki aje. Kama hiyo mradi mnapiga basi pia sisi tuna mnapenda kwa sahani. Kwa sawa, dili za kweli. Dili kwa kweli. Kata sasa ni mnasemaje, ni mnakama saa gapi, mabitu vimita. Saa 12 siko saa wakizi ya kwanza. Ya, ya, ya. Kweli? Yo. Ndiyo. Anampiri.